sijapata dili yeyote na Fenerbache, Besiktas sijui au Galatasaray au hata jirani zao Aston West Bromwich Albion kwamba atakwenda huko. Hakuna dili lolote ambalo mimi nalijua. Hakuna timu iliyonijia wala Aston Villa kuwaendea kwamba wananitaka mimi niende katika nini? Katika timu zao. Isipokuwa nasikia sikia tu kwamba kuna timu zinataka kunisajili, lakini hakuna dili lolote mpaka sasa hivi ambalo limetiki kwa mimi kujua au wakala wangu kujua kwamba kinaendelea nini. Kwa hivyo ni uongo, mimi sendi popote ananiambia na niko Aston Villa, labda hapo baadaye mambo yakibadilika. Lakini kwa sasa jua hivyo baba kwamba mimi niko Aston Villa. Yeye anachotaka ni kucheza mpira. Mradi amesaini.